Mwenyezi Mungu mshindi wa rada. Tukata ule mwanzo hicho. Bori. Mwenyezi Mungu bori. Oya, eh, kwa nini mnangoja nini hapa bado? Hapa tunangoja meli. Meli. Azi, tunangoja ndege tuende kwenda maji. Usuke hapa na sisi tuende. Eh, ukitaka kwenda maji tuka hapa. Yes, yes. Funka. Wewe na maji bende. Watu pitia hapo na maji. Keep quiet.